hiyo moment. Hajaziona usikute ndo maana. Juma twende kaone kwanza afu ndio. Aongee tu afu tutaenda. Mimi ndo naingia sasa hivi. Lakini mimi namkubali sana mwanangu Baba Levo. Kwa kila kitu. Yeah. Sababu nimeaswa naye sana. Najua ni mtu mmoja pia ana creative boy. Ana akili. Anajua sana. Yaani ana memory ambayo inafeli. Yeah. Ni mtu mmoja mkubwa. Mungu ambariki sana kwa kila jambo. Kwa kila jambo lolote lile. Yuko vizuri. Nasikia kipindi wakati anataka unamuingiza TMK, washikaji kuna washikaji walikuwa wanagoma. Sijajua ni wakina nani walikuwa wakagoma kabisa, lakini ukasema hapana, huyu ataingia na yaani katika upande wangu mimi kitu kimoja hivi. Wewe mbania mtu yote, ila mimi sivyo hivyo. Hata kama timu ya kwangu. Lakini siwezi kumwacha timu ambayo najua kabisa hii timu ina revolution. Kwa hiyo sijateteleka. Nimefanya vizuri sana. Wanangu wote utaona tu bado na bado. Watakuwa matajiri kinoma. Ila kati inagawanyika TMK halisi na TMK wanaume, Baba Levo yeye aliingia upande upi? TMK halisi. Okay. Yeah. Kwa kaache na maana inaonekana aliendelea kupambana na wewe mpaka dakika ya mwisho. Of course, hayaye kufeli. Yeah. Kwenye career yake ukamzungumzia Baba Levo, creative boy. Yeah. Sawa. Yaani mtu ambaye yuko vizuri. Safi. Yeah. Unamwongelea kama ni mbunifu, ni mtu yuko vizuri, kitu chake kinachaji. Ametoka kwenye anafaa kuwa kiongozi wa nchi pia. Kwamba unategemea kuja kumuona alikuwa diwani. Achana na udiwani. Nafasi gani nyingine unamuona? Kichwa kikubwa sana kile. Yaani anatakiwa kukaa kwenye muziki akasaidia wasanii wengine wadogo watoboe. Kichwa. Sawa, sasa hivi afanye sana muziki hivyo anatangaza. Hata kama afanye muziki, Hii mambo anofanya kama anajiita chawa na nini uone ionaje kwako? Safi sana. Kwa sababu hata Amerika ndio wanavyoishi hivyo. Ukitaka kutoboa lazima ongee kwenye sanaa. Na yule ni msanii mkubwa sana, yaani mkubwa mno. Basi tu hajataka kupambana tu kwenye muziki. Lakini sekta ambayo anaishi yeye, sekta kubwa. Usimchukulie poa. Yaani usimchukulie poa Baba Levo, Bablaye. Mwacha kama alivyo, yuko vizuri. Yaani ile ni sekta ya serikali ile. Yuko vizuri. Hayo tu. Unataka kuniuliza nini? Niulize kitu kingine. Huwa nafuatilia pia kupitia ukurasa wako wa Instagram posti ambazo umekuwa ukiziposti kuhusiana na kero mbalimbali ambazo zinatokea kwenye jamii. Nataka nifahamu msukumo wa kufanya hayo ambayo unayafanya kwa sasa kupitia mitandao yako ya kijamii umeupata wapi? Lakini pia mtu anaweza kaa na mawazo kwamba pengine Juma Nature tunaweza tukamwona anaenda kwenye ngazi za chini za siasa au anaingia kwenye siasa na vitu vingine kama hivyo. Yaani kila Jumatano kuna kipindi huwa nimekianzisha. Sababu huwa natembea sana Uswahilini, naangalia watu wanaishi vipi nini. Kwa hiyo ndio maana umeona kila Jumatano na jambo langu kuangalia na raia wanaishi maisha gani, nini shida. Nikishagundua shida tu mwanangu nakumulika. Ndio hivyo. Una ndoto pengine za kuingia kwenye siasa? Hapana, mimi kuna siasa siwezi, ila naweza kukusaidia wewe ufanye maisha yako. Uwezo na kwa hiyo kwanza najifunia hivyo. Watu wengi wanaoniangalia hapa waliangalia hili. Waniangalia kila Jumatano waone naongea nini kuhusiana na jamii. Mimi nasonga na jamii kwa sababu najua mambo mengi sana hawezi kuyamaliza, na hii kitu kitasaidia mambo mengi sana watu wakajirekebisha. Wakajua hili sio jambo jema, hili jambo zuri. Lazima nifanye hivyo. Mimi na imani watu wengi watakuwa, kwa sababu sasa hivi tuna watoto wadogo wengi, wako wengi sana, wengine shule nini. Lazima waangalie jamii inafanyaje. Ndio maana akaitwa SAS Group Cycle msitu wa Vina, kwa sababu kila kitu nakiona kwenye jamii. Mafanikio ya Baba Levo unayozungumziaje? Nimefurahi sana kusema kweli, mpaka nimekuja hapa mwanangu. Unajua kutoka Mbagala mpaka hapa Kiumeni. Bali huko. Yaani mafanikio mazuri sana, itasaidia hata jamii itakaa sawa, kwa sababu tuko wengi sisi hapa. Tuko wengi na la mmoja lio la watu wengi. Utakuja kuniambia ndani ya miaka miwili utaona mafanikio yake. Sawa. Nakuuliza hili kwa sababu pia huenda tukao kupata nafasi ya kukuhoji sana ya mambo na wewe mwenyewe uje kuexpose. Bado tutahojiana tu. Sawa. Tutahojiana mwanangu, tutahojiana vizuri. Tuje kumuona Nature akishare familia yake public.
Yeah. Kwamba wengine wangetamani Juma Nature kujua Juma Nature familia yake ikoje, ana watoto wangapi? Mtoto wangu mmoja anaitwa Furaha, sasa hivi form 4. Karibia sasa hivi anamaliza shule. Namwombea dua tu. Inshallah. Namwombea dua atusue. Na ni mtoto ambaye ulimpata na mwanamke ambaye mlikuwa ndani ya ndoa? Yeah, ndani ya ndoa. Okay, ambaye mwanamke bado tulishaachana okay, kutokana na maisha kila siku. Ana shida le. Mtoto yuko poa. Naona play part yako vizuri. Yuko vizuri kabisa. Wala hata usikonde kwenye hilo. Labda uzungumzie mengine. Na kwa nini hujatamani kuwa na watoto wengine? Nature mkubwa. Nitawapata kama nikiamua. Inategemea mtu ambaye